habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you want. Hata wadhamini wengine wakuja kuwekeza kwenu nyinyi? Ah, hapana, unaruhusu sana, si ndio? Unategemea isiwe na design. Yaani kikubwa tu uwezo kama kawaida uwezo ukafanya kazi. Yaani uwezo ukauza maduka mawili afu ya watu tofauti. Kwa kama ni bidhaa moja, saizi pombe tunao. Kwa watu wengine ndio tunawakaribisha sana sana. Ila tumefurahi sana kama unavyoona. Sio tunatabasamu usoni. Sawa, ukileo chat ni moja ya ngoma yako ambayo inafanya sisi. Wazo lilikuwaje? Sio ukatokea ukaleo na ukachati ukatokea yale ambayo yalio. Nimetolea mfano hapo. Unajua ukileo unakuwa sio wewe, mnakuwa watu wawili au watatu. Yaani kichwani kwako yani mnakuwa mnashauriana. Washa simu nzima simu. Kwa unakuwa ufuate maelekezo yoyote. Unaelewa. Kwa ukileo chat ni ngoma ya uhalisia. Na kama unavyoona kila siku zinavyozidi kwenda ndo watu wanazidi kuipenda. Nilitoa wiki nzima ilikuwa haiondoki, ila miezi miwili baadaye ikawa inazidi kupenda. Vile vile Dula ujue nini? Ukileo chat ina maana kwamba hata yale maandishi yale. Kuna simu zingine yanaungana. Kabisa. Kama unasema nakutaka ukakuta jina limetokea Bakwata. Unaona? Kabisa. Kwa hiyo unaweza kaonekana wewe hujasoma lakini kumbe ulikuwa umelewa. Maandishi yale yanabambana. Na hata kama kioo chako cha simu yako kama kina scratch basi ndio maneno yanaungana kulikili. Utacheka. Kwa kweli ukileo usichate. Usichate usiku wewe. Ilishakutokea Bambo kwako wewe na mimi ni mtumiaji kidogo ya hivi vinywaji kama hivyo. Ilishakutokea ukalewa alafu ilitokea kwa sababu mimi nategemea simu muda ule. Kuniandikia mwandiko mzuri tofauti na zamani tulikuwa tunaandika barua, unaenda kutupa njia panda mpaka ikaja message unaandikiwa na mzungo. Wakati shuleni kulikuwa na mwandiko mbaya kama tulanongo, kisipo naandika vizuri kwa kwenye message. Sasa kuna simu zinaunganisha ya maneno, kama ukielewa ndio ujue umebonyeza pale namba A au namna gani, unakuta kunakuta neno majivuno, kumbe ulikuwa unamtafuta mfano. Na kumbe kwa hiyo unakuta neno majivuno. Kwa hiyo ukielewa kweli usichati bwana Dula. Dula uko vizuri sana. Check Dula, wewe sasa hivi ni kijana, unajipambanua, una Subaru. Na sifa ya Subaru ni speed. Unaambiaje sasa vijana ambao wanatumia vitu kama hivi hapa sasa? Ukiwa kama balozi mpya kabisa kutoka Crown Royal. Unaambia nini madereva wa Subaru? Tulikuwa tunasema kwamba ukielewa usichati, ila saizi ukielewa usiendeshe. Kama una uhakika umelewa, basi usiendeshe. Hiyo ni sheria pia ipo kwamba mtu yeyote anayeendesha galewa lazima achukuliwe hatua. Kwa ukilewa, yani kulewa ni sehemu ya kupumzika. Ukilewa usifanye kazi yoyote. Kwa sababu hata ofisini unaweza ukampigia bosi ukamwomba likizo ya miezi 6 mara 2 kwa mwaka, si mwaka mzima. Mwaka mzima kabisa. Kwa ukilewa usifanye chochote. Na mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nina malaika amenijia kwenye ndoto kwa kuniambia nipaki gari. Subaru utanipeleka mbio. Taweza kugonga chiazi na matuta bure. Lakini huwa na paki nikiwa nimezidiwa, sijui nani aliyonielekeza. Kuna sehemu nimepaki nitazizungumza baadaye, ila nimepaki bila kutarajia. Lakini namshukuru shetani yule ananiambia nipaki kuliko niendelee kwa barabarani kabisa. Sasa ningekuwa na Subaru si chiazi hiyo. Sawa. Harmonize ametoa nyimbo, nadhani swali uliulizwa pale, nilipenda pia nisikie kutoka kwako kwa sababu kuna baadhi ya maneno yamekuwa yakitumiwa na watu, mfano waigizaji wamekuwa wakitoa neno lina hiti alafu mtu fulani akitumia baadaye wanakuja kudai malipo na vitu kama hivyo. Kwako ya kufikiria kwenye swala la malipo, kumdai labda Harmonize na vitu kama hivyo, sababu ni vitu ambavyo hivi vinaongelewa sana kwenye mtandao? Mimi sijafikia hatua ya kudai maneno ya Kiswahili. Unajua usiposajili chochote huna, hata ningekuwa nimesajili unaelewa, siwezi nikaanza kudai mtu katumia neno lako. Yaani sawa sana mtu ajiite saizi TX Dula anaanza kumshtaki, unamshtakia nini? Mtu kapenda, unaelewa. Kwa hiyo alivyoimba ni moja ya concept za kawaida kwamba wazee wa kuchati sawa. Mawazo ni mazuri, kwa ni sahihi. Ni sahihi kutumia na sidhani kama kuna umuhimu. Na katika watafutaji atuulizagi hivyo. Tunaangalia kupambana mbele kabisa. Huko nyuma kupeana leakage tu. Na mimi nimefurahi kukasikia kakipande kale. Ndio nakatumia kila video. Ndio maana yake. Sawa. Bambo mlikuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, na kwa kipindi ambacho you guys mlikuepo au bado mpo, hatuja kusikia mambo kuita BASATA mmekosea kufanya hivi au kuna kitu gani mmefanya kama mmekosea na mkaitwa mtu kama hivyo. Hivi karibuni tumeona mchekeshaji mwenzenu Dullvan aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo alipost. Nadhani kwa posta amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na mtu kama hivyo. Yes, wewe kama msanii mkongwe ukiona vijana hawa wanafanya hivi, wanakiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na amkwenda kinyume, mnatoa shauri gani lakini pia kwa huyu Dullvan ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake? Unajua nini? Kama una matilio weka kimya. Usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Unaona mara baba akatokea na lidako. Sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivi, kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Usikanganie tu kuvaa nguo za kike, wewe vipi? Watu wengi wasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wanatabia back chain sasa hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo. Wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani akiona tu toy limevalishwa pale dukani tu kali yakopa limevalishwa toy lile. Unakuta naye mshungie ndio unaenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata message nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulia, tafute riziki yako katika hali kwa sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi kesho utavasidilia, ushangae je saa 6 au ngapi. Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambia kwa bwana mdogo Dullvan kwamba mambo ya udemo udemo nao sometime utalisisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja, na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi, kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataka kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu mama mpishana naye ndio akakujambia. Sawa, hivi ni sawa kwa sababu hao ambao wanavahusika wa wanawake, na mimi sasa hivi wagizaji wa kike wako wengi sana. Nadhani ni sawa wanaume kuvaa usika wa wanawake. Unavaa pale unapohitajika, unapotakiwa. Msanii kio cha jamii, unafanya ile mambo ambayo unatakiwa, mwingine hawezi kuyafanya ukayafanya, unujasiri. Lakini ikiwa tu macho kachukua ile maisha ndio yako wewe, sisi tutakuzoea hivyo, tukupigia hodi wewe sisi. Tutaka mzigo. Au unasemaje? Utakataa? Utakataa wakati wewe unajilemba kupita hata mke wangu. Uache kitu nywele una seti nini? Mke wangu mimi lipstick yana wewe unayo. Ile sijui nini ile nini ya kupaka paka si shadow nini? Wewe unayo. Kope za bandia unazo. Kucha ndefu unazo. Mchupi wa kupalamu unao. Okay, taxi. Joe Master bana ni mwamba ambaye akipata madili ya balozi kama hivi anaandika pale amekula milioni 100 na vitu kama hivyo, na pia kwenye show zake anasema analipa pesa nyingi kuliko wengine. Nyie mnafanya kazi pamoja, sijawahi kukuona ukiandika popote, lakini pia ubalozi kama huu ni mkubwa. Instagram tutarajie baadaye utaandika pale kiasi gani umeokota. Mimi sijawahi kuandika numbers. Bei ya Subaru tu watu hawajui. Kwa hiyo hivyo waga sinaga utaratibu kuandika numbers. Kibaki kwa hapo kwa Joe Master, unaona kuna videos na trend kwenye mtandao, anasema ametekwa na kuna ile nyingine anasema kiki, wewe ni mshikaji unafanya kazi wote pamoja. Kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kinaendelea. Mimi nimeona muda so mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege. Mara mwisho tumetoka Musoma. Juzi kati tarehe 20 ngapi? Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa sijajua, labda nikiulizia nitarudia tena kuelekeza. Wewe ni mwigizaji, unaweza kushawishika vipi? Mimi sijawahi. Unaweza? Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo yani. Kutoka kwenye Subaru unaingia kwenye nini? Gate Brown. Hapo tu pole tu. Wakati nafika hapa Bambo, Dibaisa aliniuliza swali na anasema kwa jinsi ambavyo amefuatilia, anasema kuwa Bambo wale mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia wa Safi wa WCB, kizani kama umepungua, umemwanfollow na kama hivyo. Ni kweli iko hivyo kuwa kuna mashabiki wanakugusa baada ya kila ambacho kwa kizungumzo kuhusiana na Diamond? Labda niseme tu kwanza simu yangu hapa sioni. Sijui anayo nani, lakini mtamtangazia Mimi niwaambie kitu kimoja. Ukweli na ujua mimi. Kama hujui kusoma picha uioni. Akani follow mimi, atani follow ndugu yake, atani follow binamu yake katika upumbavu wake ambao atakuwa ameujaribu kuendekeza. Sisi ni binadamu, na binadamu huwa ana makosa, anakosea. Waende Sakula wakaulize Bambo alipanda, Mtanga alipanda. Menielewe? Hivi ni vitu ambavyo viko vya kawaida sana katika mazingira. Mtu mwingine zakazungumza hataki ni follow mimi na nisaidia nini? Wakati mimi nimerudi upya na enjoy. Niko na meneja wangu mweupe. Sasa meneja na sura kama ngozi ya goti. Hata watangazaji mkitaka kuna waandishi wa habari. Ni waandishi wa habari nyinyi mko vizuri. Nyinyi ndio mnampandisha mtu. Ila wana hao watu mnaowafuata wakishakuwa wako juu wanadharau. Ila nyinyi mnaweza na ndio mnatufansi tunakuwa kule juu. Kwa hiyo mtu anayetaka kujua mimi ukweli wangu wale mambo aende Sakula pale kijini, hajue Bambo alikuja ndio alikuja kwenye Mwenge. Alipanda akupanda. Kwa nini akupanda? Usije ukazungumza haki zako za kijinga kijinga, za kiroboti roboti, za kizombi zombi, wakati mimi nimeongea ukweli na nilipata matatizo, ni vitu ambavyo mimi sikuvipenda. Mlengwa kama angekuwa ameona nani angenijibu. Lakini kama amekaa kimya, message zisendi. Yeah, of course. Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.